Now a Singida United. Desde aqui, Tchono Facile! Vamos Zisha! Aqui o Anaxanga Xanga, Juma Kennedy. Akujeni Maka e Kohabibu Kiyombo. Akadi Twisha Nazile. Manika aqui o Pando, Akushoto Piroca em Dakulia. Wana sawazisha Mbao FC. Sasa Singida United goli moja. Walikuwa mpira mrefu sana ule. Habibu Kiyombo. Nini nataka kuzungumzia hili goli? Huu nadhani ni uzembe wa mabeki wa Singida United. Kwa sababu mpira ulikuwa nyuma kabisa ya uwanja upande wa pili. Ukapigwa ndefu, huyu kaongezea kwa kichwa. Alafu ule beki sio alikuwa anafikiri kama huyo mchezaji atakuwa ameotea au vipi. Akakuta Manyika ndio amesimama impossible angle mpira